Kikuyu. Jamani, Yesu sio Muislamu. Yesu alikuwa Mkikuyu ama Mkamba? Yesu sio Mkikuyu wala Mkamba. Alikuwa Myahudi. Anatumikia wanadamu wote. Sijauliza hivyo. Alikuwa Myahudi ama alikuwa Mkamba? Alikuwa Mkamba. Alikuwa Myahudi. Alikuwa Myahudi. Myahudi akiingia kwa kanisa siku ya Jumapili atakuwa dini gani? Myahudi. Myahudi akikuja hapo nasikia kutembea na Yesu mimi napenda. Aingie nyumba inaitwa kanisa Jumapili atakuwa dini gani? Hapo sio mambo ya dini. Wewe unaenda nyumba gani? Nyumba ni dini. Ibada unafanyia kanisani, msikitini? Kanisani. Yesu anasema kawaida yake anaenda nyumba inaitwa synagogue. Kwa Kiswahili tafsiri wapo waliokuwa na Roho Mtakatifu ya tafsiri ikasema synagogue ni nini? Biblia hiyo. Wayahudi wakajenga msikiti wakaingia ndani. Watakuwa dini gani? Sio mimi wala si wewe. Wewe unaandika Biblia wala mimi. Sio uliikuta Biblia duniani. Na mimi nimeikuta, sio? Inasema sinagogi ni nini hapo? Pastor sasa kufundisha hivyo tangu azaliwe? Pastor sasa kuonyesha tangu azaliwe? Dada, sema ukweli mbele ya Mungu. Maelezo. Sio Biblia. Ni kweli. Kwani waliofafanua ili uelewe ni Waislamu ama ni Wakristo? Hiyo Biblia wanayotumia ni Wakristo Waislamu? Ni Wakristo. Asante. Sasa kusimama akakwambia sinagogi ni msikiti tangu azaliwe. Hiyo ni maelezo ya kanisa. Maelezo ya kanisa. Kwa hivyo kanisa imesema uongo? Kanisa imesema uongo? Wewe unaenda wapi? Ninakwambia Catholic. Nyumba inaitwaje? Sio Wakristo. Ndiyo, nyumba inaitwaje? Inaitwa unajua kusema vizuri. Sasa simekwambia ni maelezo huyo kapasta huyo. Sasa sikiliza. Ufunuo 2:11 soma. Wewe mwenyewe tu. Soma, sikiliza tu. Soma mwenyewe. Ufunuo 2:11. Hii Biblia hii tu ilikuwa na shida. Dada sikiliza. Ala, mbona unatoroka kabla kuniapa? Unaenda wapi? Unaenda kuna Christmas? Christmas hakuna dada. Ni mwizi alitoka kwa jela. Soma sikia. Sikiliza dada, simama tu hapo sikilize. Na kusindikiza hiyo, umpelekea pasta. Sikiliza. Ufunuo 2:10 umpelekea pasta. Umwambie pasta wewe ni mwongo, wewe ni mtu wa shetani na wewe unatupelekaga kwa nyumba ya shetani. Umwambie kuanzia leo nimeenda nyumba ya Yesu, mimi nampenda Yesu, naenda sinagogi. Karibu sana kwa Uislamu. Tena utakuwa kama Mariamu. Mariamu unajua hakuvaa akakamilia haka. Unahitaji. Soma vitu. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili. Naam. Ambalo Roho ayaambia makanisa. Naam. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya Tamka. Ndio. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Unasikia? Na kanisa dada sikiliza. Hapo wapi? Kanisa lililoko Pergamo. Sikiliza vizuri dada, usiende. Sikiliza Andika. Naam. Haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali sana, wenye mkali kuwili. Ndio. Na pajua ukaapo. Naam. Upo penye kiti cha enzi cha shetani. Unaona? Kwa hivyo ndio naona Yesu hapo na nyumba inaitwa church. Kwa sababu kanisa kuna kiti. Mkubwa mwenye anakalia ni shetani. Sasa wewe ukienda kwa shetani, sasa ni shetani. Kwa mfano, polisi anatembea hapa kwa barabara. Tunatembea mimi na wewe. Umebeba mfuko wa bangi kwa kichwa. Polisi aseme, "Wewe, simameni hapa." Alafu tukasimama. Hebu weka kila mtu mfuko chini. Nani kapatikana mfuko wangu umejaa bangi? Yako haina. Nani atashikwa? Sio mwenye ameshika bangi. Kwa hivyo kama wewe unaenda kwa kanisa la shetani, shetani akikunasa, basi ujue umekuwa nyumba ya shetani. Unaona? Hebu neno wasafu kwa mikono. Habari yako? Unacheka unataka kunisalimia. Usianguke kwa shimo. Unakuwa mikono yangu inatisha. Mikono yangu inatisha. Kama ni mzungu angekuwa habari yako. Hebu ona huyu ananisalimia habari yako. Angalia. Sio ananisalimia anajakufa. Kaja hii wapi ya Rabb? Unaitoa uzima unatoroka, unaenda moto wa jahannam.
Hakuna Waislamu kwa mikono. Waislamu hawaogopaji. Wewe hujanyorosha wewe XX, habari yako? Ndio nisalimie. Salimie tu. Kuja. Mpatie barabara. Kuja. Usiogope, usiniangushe. Habari yako? Sawa. Unaitwa nani? Naitwa Mwangi. Sisi naitwa Kamau. Karibu sana. Kwani Karamu na Kamau na Njoroge watukaa kwa kiti wakiongea ni vibaya. Kwa kiti hapana. Weka nisema wanakalia viti hawa. Wasamtaki Mkristo anakufuru kiti leo. Makanisani kumejaa. Basi waambie pasta kuanzia leo. Ile viti yote imejaa, weka nje. Tutumie ile kuni. Nione Waislamu kwa mikono tena. Tuweke chini. Wakristo kwa mikono. Kanisa hiyo hapa isipa gogopa. Waacha. Bora nimesema weki mkono juu. Acha nasemaje? Unazunguka nini bwana? Maswali yako hapa, tueleze Allah ni nani? Huyo Mungu anaitwa Allah, Mungu ya Maka. Abrahamu aliabudu Mungu ya Maka. Musa aliabudu Mungu ya Maka kwa Kiarabu. Hiyo ndio unangojea nini? Jamani, mimi nishajibu kitambo. Na nikaita mtu mwingine nje. Jamani, wasema hamkusikia? Nisikia. Nishajibu. Nangojea. Unangoja tena, rudia tena kusoma. 17:10. Bwana huyu hakuna kitu. Huyu anaogopa kiti. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yusufu, acha nikufundishe kitu kimoja. Wewe unakuwa na hasira na Ukristo. Unakuwa na hasira na Ukristo yako. Unaona sisi wallahi billahi tallahi tunafurahia sana Wakristo wakija kwa Uislamu. Na tunafurahia sana kuongea. Lakini wewe unakasirika. Unalalamika nini? Sema tu Mungu anaitwa nani? Mimi nimekuambia anaitwa Allah. Na tutamaliza. Sasa unakasirika. Nikaita mama nje. Kumbe kunisikia. Ndio naona mnasema Yesu anaponya na hujapona wewe. Sasa sema kwanza tujue huyu Allah aliabudiwa na Ibrahimu na mimi kuonyesha Allah aliabudiwa na makafiri. Mimi kuonyesha. Kwani wewe nakuonyesha mimi. Sikuoni baba hoja. Sawa. Sina problem. Na leo tatuambia kama ni Muislamu kafiri au ni Muislamu. Soma. Acha Allah aliabudiwa na kafiri. Sasa hivi umechimba shimo lingine sio utakitoa. Kalia huyu. Haya sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Mpe maiki. Huyo Mwenyezi Mungu tumuombe kwa jina gani? Huyu ni Muhammad anaambiwa. Mwaka wa 610 anaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina gani? Kwa jina gani? Kwa nani? La Allah. Kwa sali mbili, moja bora wewe Allah ni nani? Ngoja kwanza. Usisome haya kama namba plate ya magari. Hiyo ni Qur'an. Tuelewane hii. Tuelewane. Umesema huyo Mungu anaitwa nani? Sasa Muhammad anaambiwa muabudu Mungu kwa jina la Allah. Yusufu zinishinda. Kwa akili na kwa akili na kwa kelele na ujuaji. Nasema hivi, tunaenda kiprofessional. Wewe umesema Waislamu niambieni Mungu wenu anaitwa nani? Ukusema hivyo. Na mimi nimetoa ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema huyo ni Muhammad. Unasubiri kidogo. Nani amepata ufunuo wa kwanza Mungu abudiwe kwa jina la Allah? Nani wa kwanza kuambiwa? Nani wa kwanza? Ni Musa, ni Ibrahimu, ni nani aliambiwa wa kwanza Mungu anaitwa Allah? Alikuwa nani? Unajua ili uchanganyike lazima uwe Mkristo. Kwa sababu gani? Wewe ndio umeleta swali ukasema huyo Muhammad ameambiwa abudu Mungu wa Kaaba. Wewe mwenyewe ndio umetoa. Subiri kidogo. Ukatoa aya hiyo. Sasa mimi nilikuwa naenda na akili yako kulingana na aya ile. Unaona Mungu nimesahau. Mimi siwezi nikachanganyikiwa. Mimi sio Mkristo. Nasema hivi, baada ya kutoa nikakugonga kule. Nikasema Maka ni center. Unanielewa? Nimetoa aya 42:7. Unaona Haya, ukasema kama huyo ni Mungu anaitwa nani? Qur'ani imejibu inasema anaitwa Allah. Sasa kama anaitwa Allah, si Muhammad amepewa na tunamfuata Muhammad. Angalia huyo mtu. Hiyo swali ukielewa unasema, jamani, hilo swali mimi nimeelewa, naomba swali la pili. Chukua maiki. Mwalimu sijui wewe unaona shida gani?
Mimi sijauliza huyo Mungu anaitwa nani. Mimi nimeuliza huyu Mungu wa Al-Kaaba aliabudiwa na mtume anaitwa nani? Mtume gani alikuwa anaabudu Mungu anaitwa Allah? Ngoja. Niuliza ngoja. Ibrahim aliabudu Allah. Musa aliabudu Allah. Yesu aliita Mungu Allah ama Allah ndio kidogo. Yesu mwenyewe alitumia neno Elohim. Sio Allah. Elohim sio Allah. Waislamu wanasema Elohim. Elohim sio Allah. Huyo 27:45. Soma Biblia uone. Wewe unajua sasa, naomba na wewe uniambie huyo Mungu wa Kikristo anaitwa jina yake nani? Subiri hata usome ile. Kwa sababu leo nimekuambia ukasema sio hiyo. Hiyo 27:45 Mathayo. Kama sio hiyo, Yusufu, leo naomba utuambie kwa Biblia huyo Mungu wenu anaitwa nani? Tena kwa jina. Tupe andiko. Unauliza sasa, umeelewa sio huyu. Sasa Mungu wa kweli aliabudiwa na Ibrahimu anaitwa namna gani? Sasa aliabudiwa na Musa anaitwa nani? Subiri baba. Kutoka 6. Yusufu atende hivyo. Mbona unachanganyikiwa? Sio. Unasema Nabii Muhammad. Soma Mathayo 27. Musa ni masubiri baba. Musa ndio anapreja. Ngoja tulia. Kumbe umeona umekosea. Nakuuliza hivi, umesema huyo Mungu Al-Kaaba ni nani? Aliabudiwa na nani? Nabii Muhammad ni nabii na ndiye aliabudu huyo Mwenyezi Mungu. Hakuna shida. Musa, Qur'ani inasema Mungu anaitwa Allah. Inasema kupitia kwa nani? Kwa Muhammad. Na kabla ya Muhammad hajazaliwa, makafiri wa Maka walikuwa wanaita Mungu Allah. Sasa makafiri walijua Mungu kabla mtume. Subiri kidogo. Walikuwa wanajua Mungu kabla mtume. Sasa ng'ombe, ngoja kidogo. Makafiri wanamjua anaitwa nani? Makafiri sio mitume wa Mungu. Ngoja. Walikuwa wanaita Mungu yao Allah. Subiri kidogo. Wakimwabudu ndani ya risala. Kwani ukisoma katika Biblia Shetani anasema Mungu ni moja ndani. Sasa Shetani anasema Mungu ni moja. Anamuhitaji. Kwani makosa anamuhitaji? Ngoja. Anamuhitaji. Jibu swali. Baba, ni makosa si makosa? Ndio nakwambia. Jibu. Sikiza Musa. Jibu. Biblia shida yangu sio Shetani. Shida yangu ni hii. Angalia huyo. Wanadamu. Hii dunia tumekuwa na wanadamu. Hao wanadamu Mungu alileta mitume wa kufunulia nini? Mungu ni nani? Sasa ajabu ni kwamba Mungu wa Qur'ani wa kwanza kumjua jina lake ni makafiri. Lakini hapa Musa anakuambia Mungu anaitwa nani? Yusuf. Mungu anakuambia Musa anaitwa nani? Una misunderstanding. Kuna kitu ambacho unaelewi. Aliyepewa Qur'ani nani? Aliyepewa Qur'ani ni mtoto wa Abdallah. Nani alipewa Qur'ani? Muhammad, mtoto wa Abdallah, slave of Allah. Abdallah hakuwa Muislamu, Abdallah hakuwa Muislamu na anaitwa slave of Allah. Hakuna shida. Swali liko hapa na nataka unisaidie. Qur'ani amepewa nani? Mtoto wa Abdallah ambaye ni nani? Mtoto wa slave of Allah. Anaitwa nani? Muhammad. Muhammad akiwa nani? Muhammad akiwa nani? Ana 42:52. Akiwa nani? Wewe ni jahil murakaba. Wewe ni jahil murakaba. Leo nimekubali Yusuf. Unajua mimi nasikiaga tu ni murakaba, lakini leo nimekubali. Kwa sababu gani? Hii Qur'an unaitoa sio kwa Nabii Muhammad. Ndio uko mgonjwa. Hiyo ni ugonjwa namba 1. Namba 2, soma. Alafu ukisema wewe Muhammad sio mtume wa Mungu, hatujakutuma, basi itakuwa yeye hajatumwa. Ukisema hivyo basi umemaliza kazi. Baada ya billahi minash shaitani rajim. Naam. Na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani ni nuru, ambayo kwa nuru hiyo tumemuongoza tumtakaye katika waja wetu, na kwa yakini wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Anasema na namna hivi tumefunulia nini? Wahi. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani ni nini. Sawa. Mtu asiyejua kitabu, mtu asiyejua imani anaitwaje? Sio kidogo. Unaona kitabu? Nasema mtu ambaye hana kitabu ya Mungu, mtu ambaye hana imani anaitwaje? Anaitwaje? Kwanza wewe si Mkristo. Nani? Mimi niko na kitabu, niko na imani. Wewe niko na imani. Ngoja kidogo, ngoja. Wewe si Mkristo. Ndio. Umepewa kitabu gani? Nimepewa kitabu gani? Mimi sijapewa kitabu. Ngoja. Mimi ni Musa, umepewa mfasi tu, sina kitabu kitabu. Na mimi sijapewa kitabu. Sikilize, hiki kitabu ambacho naking'ang'ania
yule ambaye alikuwa hajui hicho kitabu ndiye amepewa, kwa sababu huwezi kwa kitabu kama hujapewa. Hiki kitabu anapewa Mtume Muhammad. Ushahidi wa kupinga Muhammad kidogo na kitabu ambao Muhammad anayo. Ushahidi wa kumpinga, ukitaka kushika mwizi, unatumia nini? Unatumia expert ambayo ni fingerprint ya mwizi mwenyewe. Kwa hiyo unaonyesha kwamba Muhammad kulingana na Qur'an, unajua unakimbia kama charahani. Ongea basi. Unajua unakimbilia huko na huko. Swali ndogo sana. Rudi kwa moja. Huyu Mungu Allah. Huyu Mungu anaitwa Allah. Huyu Mungu anaitwa Allah. Ambaye ukimwabudu lazima uongee Kiarabu. Ukienda kuhiji lazima usunguke Alikaaba ambayo iko Arabia. Ukizikwa lazima uzikwe umeangalishwa Arabia. Huyu Mungu aliabudiwa na wakina nani kabla ya huyu Muhammad ajaanza kumwabudu? Subiri kidogo. Mpe maiki msomaji. Unajua Yusufu ndio nimejua ni mgonjwa. Na hapo umekuja kwa daktari. Lazima tujue polepole. Kitu cha kwanza, huyo nabii Muhammad anamzungumzia, yeye hakujipatia utume. Alikuwa ni mtu wa kawaida, ordinary, wa kawaida. Ndio Mwenyezi Mungu kama nabii Muhammad angejua maneno kwa hicho kitabu, basi asingekuwa mtume. Lazima hawa hakijui vile kilivyo. Ndio naambiwa ulikuwa ujui. Ndio Mungu anamkasijisifu nabii Muhammad aseme mimi najua kila kitu. Ndio kwa sababu hajui, ndio akaleta hicho kitabu. Halikuwa hajui kitabu, ndio akapewa kwa sababu alikuwa hajafunuliwa utume. Hiki kitabu kinapewa ambaye mtu ni mtume, ametumwa na Allah. Kama Yesu ndiye alipopewa Injili alikuwa hajui. Nabii Daudi alikuwa hajui Zaburi akapewa. Nabii Musa alikuwa hajui Taurati akapewa Taurati. Huwa hawajui. Sasa kama anajua anapewa nini? Kani mtu mgonjwa kiasi gani? Unaenda jogging na wewe pi gani? Angalia wewe mtu. Sasa tunarudi pale. Nabii Muhammad sio wa kwanza kuabudu Allah. Watu wote wamemwabudu Mwenyezi Mungu. Nisikilize Yusufu. Na kuja kwako. Nani mwingine amemwabudu Allah? 20, angalia sura Al-Qur'an 14. Soma kwa Kiarabu. Hiyo naona tu hiyo kitabu peke yake. Ati nani mwingine kwa alimwabudu Allah? Sio pia amemwabudu Allah. Wengi imekataa. Bethlehem. Haya. Pekee Bethlehem. Hebu nani mkono kwa Islam kama anabadilisha Bethlehem. Yusufu hana chochote hapo. Hiyo maliza tena peke chini. Waislamu kama tunangoja Bethlehem. Naomba tufanye mkutano wa dawa. Kwamba hii mkutano ni mzuri na vile vile tufanye mchango ndani yake. Hii mchango inasaidia dawa kwa wale ambaye ni muumini, lakini kwa yule ambaye anaona uzito ndani ya kifua chake, anaona tabu kuchangia dawa, yeye asichangie, kwa sababu hii maneno ya Allah na tunazungumza live watu wote, ijapokuwa mnafikiri na mshirikuni ndio anachukia. Ningeomba tupate Waislamu watatu, Muislamu mmoja atupatie 10 shilingi na mwingine atupatie 10 shilingi kwa ajili ya Allah, na Allah atakulipa. Wallahi hii kazi watu wengine wanadharau, iko siku watasimama hapa uwanjani watatamani kutoa, lakini mkono itakuwa haiwezi kuingia kwa mfuko. Watatamani kufanya hivi, lakini mkono haiwezi kaenda. Kwa sababu gani? Walidharau maneno ya Mwenyezi Mungu katika hapa dunia. Kama huyo Yusufu atatamani kukuwa Muislamu, wakati huo haitawezekana. Akijaribu kusema mdomo inakataa, akijaribu kunyoosha kidole inarudi kutoa shahada. Huyu Yusufu huyo mnamuona huyo. Kwa hivyo tumwombee Mwenyezi Mungu amjalie amuingize tu kwa Uislamu. Bila hivyo Yusufu ataumia. Maana tumekaa naye miaka mingi, yeye kazi yake kubisha. Yeye hataki kuelewa. Hata ukimwelewesha kitu ambacho anakiona, anajifanya hajakiona na anarudi kesho yake anauliza hiyo. Huyo mtu si masikio yake na akili Mungu ameweka speed cover. Maana hii speed cover na hiyo ni mbaya sana. Naomba Waislamu watatu. Sio mmoja anipatie 10 shilingi na mwingine anipatie 10 shilingi. Basi tufanye dua kwa Mwenyezi Mungu. Allah atakulipa jaza yake. Kama una yakini kwamba dini yako ni ya haki na una tabu katika moyoni mwako, unamwabudu Allah na ndio unayemuomba, unamtegemea. Nani wa kwanza? Waislamu wako hapa wengi na malaika wako hapa, walai wakisema amen amen. Kwani utakuwa na tabu gani? Dua yako Allah sikubali. Nani wa kwanza? Tusome barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu amekujalia na amekupatia imani na Allah amekuweka spikara na kusimama kusikiliza. Sio wewe. Usisema labda mimi tu ndio nimeenda kwa muhadhara. Hapana, Allah ndiye amekuchagua mpaka ukakuja kwenye dawa. Wangapi wako hapa hawajakuja? Watu wako wengi sana hawajapata hiyo bahati.
lakini wewe Allah amekuchagua. Hata msikitini mkiingia swala tusubuhi, watu wengine wanalala, wewe umeingia umeswali. Wengine wanang'oroka kwa wanasikia saa 4 ya mchana. Haya na wewe sasa swala Allah amekuchagua. Nani wa kwanza? Kusoka barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu amekupatia 10 shilingi kukufanyia fata, au Muislamu mmoja kama unaweza unasema anatoa sadaka 10, basi wewe tunakufanyia fata. Kwani ngapi? Hata mtu ananunua akipata simu, angalia simu uko nayo, mtu ananunua 80,000 anaweka kwa mfuko kidogo, amekaa kwa matatu, inaanguka. Mtu mwingine anachukua na tena unaenda unanunua ingine. Nani anasema anampatia 10 shilingi? 10 shilingi. Mtoto mdogo ametoa kwanza sadaka yake